Riwruok mar jochiw thieth Karanases kod mano mar lakteche bade ma Mombasa obuogo bago ng'anyo po ni sirikal mar kaunti no dhi rem chopo kare winjruok mane gidonje wi osara kod chudo mambalang' e kinde mane gine ng'anyo. Kotelo kod jotelo maggi, jochiw thieth go ywak ni sirikal kaunti odagi chulo gi osara kod omenda mambalang' kuom thuolo mane ging'anyo kata obedo ni doho osegolo chik mondo chulgi. Chenro mar yudo duoko makare koluwo twak kod tend kaunti osegore e Lwanda. Lakteche koro ywak ni wach makama osekelo ng'ikruok maduong' ahinya e chenro maggi mag tich ka koro gidwaro mondo sirikal mamalo odonjre wachno kapok giluongo ng'anyo. Na mojawapo ya mambo ambayo tulikubaliana ilikuwa ni kwamba tukirejea watu watalipwa mishahara yao na watalipwa ile miezi yote ambayo hawakuwa wakilipwa wakati walikuwa kwa mgomo. Lakini tukiwa hapa mwezi mmoja umeweza ukaisha na tumeona ya kwamba hii serikali kwetu imeweza kuandika barua na kusema ya kwamba watalipa tu kwa muda fulani ambayo inaenda kinyume na yale makubaliano ambayo tuliweza kuingia katika return to work agreement. Rudi kwa mkataba fulani, kwa maongezi fulani ambayo tunaita return to work formula. La kustajabisha, gavana wetu wa Mombasa ni kama hafuati sheria. Manake kulingana na court order zote ambazo zilizomfikia zinafaa turudi kazi na tulipe mishahara yetu yote ambayo tulikuwa tunadai. Kufikia sasa ni watu kadhaa ambao wanajulikana kwa maofisi ndio wamerudishwa kwa kazi, ni watu fulani ambao wanajulikana kwa maofisi ndio wamelipwa mishahara. Mishahara ilisha tolewa. Pesa zimeenda wapi? Zimeibiwa ama zimeenda wapi? Mbona hataki kulipa? Mbona gavana asilipe watu ambao wameshafanya kazi? Na kama chanzo kilikuwa mgomo, tumesema kulikuwepo na court order ambazo yeye anatakiwa kuzitimiza. Akiwa mwanasheria anajua vizuri kwamba court order it is not a wishful list. Ni zile ambazo zinatakiwa kutimizwa kisheria.